Karibu kwenye story ya jiwe gizani leo, na leo bwana tunahitaji kuzungumzia jambo moja zuri na la msingi sana. Unajua katika maisha siku zote huwa tunafundishwa na wazazi wetu tangia tukiwa wadogo kwamba hakuna tumaini jema kama kumtumainia Mungu. Lakini kama haitoshi, hata vitabu vya Mungu vimeandika, nenda kasome Bible, Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 7. Bwana asema hivi: amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Lakini pia tukirejea kwenye Korani Surat Akdhabu aya ya 3 inasema, na mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni wa kutegemewa. Yote inamaanisha dini na imani zote zenye maana na msingi katika maisha zinaamini kuwa Mungu ndio pekee wa kutegemewa. Sasa tuende kwenye story ya bwana kujua, tukajua kimemkuta kipi kutokana na tabia hii ya kutomtegemea Mwenyezi Mungu na kumtegemea mwanadamu, alafu na sisi tukajifunze kupitia yeye. Siku moja katika ofisi ambayo alikuwa anafanya kazi bwana kujua, kuna uchunguzi ulikuwa umefanyika na ikabainika kuwa kuna vitu vimeibiwa. Na baada uchunguzi kufanyika wa kina, ikabainika kwamba bwana kujua na marafiki zake watatu ndio walikuwa wameshiriki kwenye swala hilo la wizi. Basi wote wakawa wamekamatwa na kufikisha kwenye vyombo vya usalama ili mradi masuala ya uchunguzi na vitu vingine viendelee. Baadaye, baada ya kubanwa watu wote, kweli wakawa wamesema kwamba sisi ndio ambao tumehusika kwenye huo wizi. Basi sheria ikawa imefuata mkondo wake, na hatima yake bwana kujua na wenzake wawili jumla watatu wote wakawa wamehukumiwa miaka 3 jela kila mmoja. Bwana kujua na marafiki zake wakawa wameanza maisha mapya wakiwa jela sasa. Unaelewa eh? Basi siku zikawa zimesonga, hatima yake mwaka mmoja wakawa wamekatika wakiwa jela. Wakati wakiwa jela, unafahamu sasa kuna vitu ambavyo kama ulikuwa vijui ndio unaanza kuvijua kwa sababu umeshakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo si mgeni tena. Umeelewa eh? Basi bwana kujua akawa amegundua jambo bwana, baada ya kupata story kwamba huyu bwana anayehusika na masuala ya kuzika watu ndio mtu ambaye huwa wakati mwingine anahusika na kutorosha watu huko jela. Basi bwana kujua baada ya kupata maneno hayo, ikabidi akae chini na kuanza kutafakari vizuri ili aweze kupata majibu kwamba ni jinsi gani yule mtu anaweza kutorosha watu na vipi yeye anaweza akaunga urafiki naye. Unafahamu eh? Lakini wakati bwana kujua anatafakari ni jinsi gani atafanikisha mipango yake, siku tatu baadaye katika selo ambayo analala kina bwana kujua, kuna bwana mmoja akawa amefariki bwana. Da! Baada huyo bwana kufariki, akaonekana yule jamaa ambaye anazungumziwa kuwa yeye ndo anayehusika na kuzika watu, lakini vile vile wakati mwingine huwa anatorosha, yeye huyo huyo ndo akaja kubeba ule mwili wa marehemu. Eh bwana. Sasa basi bwana kujua akaona ni wakati mzuri wa kuanza kutengeneza urafiki na huyo jamaa, ikabidi asogee na kuanza kumsaidia jinsi ya kubeba ule mwili. Unaelewa eh? Lakini akupata nafasi ya kuzungumza naye chochote, ila akamwambia baadaye nitakuwa na maongezi na wewe, naomba usinikatalie. Yule jamaa anayehusika na kubeba maiti akamwambia sawa, hamna shida, wakati wa kula tutakaa chini na kuzungumza. Basi muda ukawa umepita, hatima yake ukawa umefika ule wakati wa chakula ambao bwana kujua na yule jamaa walikuwa na usubiri, na kweli wakapata nafasi ya kukaa chini na kuzungumza wakati wanapata chakula bwana. Bwana kujua akaanza kwa kumwambia jamaa kwamba najua we ni mwenyeji hapa, lakini kuna tetesi nimezipata kwamba una uwezo wa kumsaidia mtu kutoroka kwenye ile gereza, naomba unisaidie, na ikiwezekana hata kama pesa mimi nitakulipa. Ikabidi jamaa muulize bwana kujua kwamba kwani wewe una muda gani hapa na umefungwa kwa muda gani, yani ili kumaliza kifungo chako. Bwana kujua akawa amesema kwamba mimi hapa ndio kwanza nina mwaka mmoja, lakini mimi nimehukumiwa miaka 3, kwa hiyo bado miaka 2 mbele. Jamaa akamwambia sasa kwa nini usiendelee kumwamini Mungu tu kwamba ukasubiri hiyo miaka 2 ipite alafu ukatoka. Lakini bwana kujua akasema kwamba kama Mungu ameshindwa kunisaidia nikaingia jela, je, nina haja yoyote ya kuendelea kumwamini yeye? Naomba tu nisaidie wewe, kama ni pesa nitakupa. Bwana kujua akaulizwa kwamba pesa sasa utaitoa wapi? Bwana kujua akajibu kwamba nina hakika, kwa sababu kuna ndugu zangu ambao wanakuja kunitembelea, kwa nitawaambia nina shida kiasi cha pesa, afu tutajua kinaingia vipi. Jamaa akasema sawa, basi ngoja niangalie na nitakupa utaratibu ni jinsi gani naweza
kukusaidia kutoroka hapa jela. Basi siku chache baadaye bwana kujua kama ameitwa tena na yule jamaa akapelekwa mpaka kwenye chumba cha siri na kuambiwa kwamba umekiona chumba hichi, iki chumba ni giza sana na mara nyingi huaga akiwashwi taa, lakini chumba hiki ndicho chumba ambacho kinahifadhiwa maiti. Ushaelewa eh? Sasa siku yoyote ukisikia kwamba kuna mtu amefariki, wewe unachotakiwa kukifanya ni kuja kwenye kichumba na kufunua sanduku la maiti na kuingia kujibana kwenye hiyo maiti. Alafu mimi kazi yangu huwa inakuja kupigilia misumali kwenye sanduku la maiti na kisha naenda kupeleka kuzika. Ushaelewa eh? Sasa takachokifanya baada ya wewe kuingia umo ikibebwa na kupelekwa nje, mimi nikifika kule nitakufungulia utatoroka. Alafu mwili uliobakia mimi ndo nitafanya kazi ya kuuzika. Ushaelewa sasa eh? Basi bwana kujua kama amefurahi sana na kusema hakika wewe mtu na akili kubwa sana. Bwana kujua kama ametoa pesa na kumpa jamaa na kusema kwamba basi ni kulipe kabisa pesa yako. Alafu ikitokea hilo swala tu yani, mimi nikiondoka na nimeondoka sina deni tena na wewe. Ushaelewa eh? Basi wakawa meripana na majambo yakawa yameenda hivyo huku wakiwa wanasikilizia siku sasa itokee hilo tukio ambalo analikusudia bwana. Mungu hamtupi mja wake na Mungu anakupa kile ambacho wewe unakiomba. Ushaelewa eh? Basi siku chache baadaye bwana ikapigwa kengele na kutangazwa jamani kuna msiba tena umetokea na kuna mtu amefariki. Bwana kujua baada kupata taarifa akaona hapana, hii sasa ndio ile fursa ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Akawa amejibana bana na kuingia mpaka kwenye kile chumba bwana. Yani alichokifanya bwana kujua hakutaka kujua aliyefariki ni nani na wala kafariki kwa nini. Yeye alichotaka ni kuona tu ndoto yake ya kutoroka inatimia. Basi bwana akawa amefanikisha kuingia kwenye kile chumba na akaingia mpaka kwenye sanduku la maiti, lakini vile vile alizingatia masharti ambayo alikuwa amepewa kwamba hauruhusiwi kuwasha taa, maana ukiwasha taa tu lazima maaskari watastuka. Ushaelewa eh? Basi bwana kujua akawa amefanikisha mpango wake na akaingia kweli kwenye sanduku naye akajifunika mule mule kwenye ile maiti bwana. Basi baada ya matangazo kuisha, taratibu za kwenda kuzika zikawa zinafanyika na kweli sanduku likaonekana linabebwa na kupelekwa kwenye uwanja ambao upo nje ya gereza kwa ajili ya kufanyiwa mazishi bwana. Unaona eh? Baada ya kufika kule bwana, sanduku likawa limenyanyuliwa na kuingizwa mpaka kwenye shimo. Bwana kujua ndani mule akawa anapiga hesabu huko akiona furaha zake, anajua kabisa dakika yoyote ile yani zoezi la kutoroka linafanikiwa. Ushaelewa? Basi bwana matangazo akawa ameanza kama ifuatavyo: jamani, tunasikitika kwa kumpoteza mpendwa wetu huyu, na zoezi la kuzika kama ilivyo kawaida litafanyika na mtu mmoja tu ambaye ni mzikaji, lakini tunasikitika sana maana huyu mpendwa wetu ndiye alikuwa akifanya kazi ya kuzika watu. We bwana bwana kujua bwana baada kusikia hivyo na yeye akaanza kushtuka na kuanza kupapasa ule mwili, anakuja kugundua bwana kweli bwana yule mtu ambaye alikuwa anamtarajia kwamba atamsaidia kumtoa pale ndio mtu pekee ambaye naye amefariki pia. Bwana basi bwana kujua kwa anajitahidi kugonga gonga ili mnadi wamsikie, lakini hakuna hata mtu mmoja anayemsikia huko akiwa kaburini tayari. Hapa sasa ndo tunarudi pale kwamba usimtegemee mwanadamu bwana. Ushaelewa eh? Basi bwana zoezi likawa linaendelea, mchanga kwa unaonekana unafukia jeneza lile bwana. Kila bwana kujua akipiga kelele hakuna anayemsikia, akipiga kelele hakuna anayemsikia. Basi zoezi likawa linaendelea, fukia, mwisho wa siku shimo likawa limejaa mchanga. Bwana kujua akawa anavuta pumzi kwa mara mwisho, hatima yake na yeye bwana kujua akaaga dunia bwana.